kwa jina naitwa Patrick Kipara na niliamini ujumbe nikiwa na miaka 17, na katika familia yetu mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kuamini ujumbe. Na nilikutana nao tu kwenye shughuli zangu za kawaida, ndugu mmoja akanishuhudia katika mabishano, na mwisho nikawa nimeamini. Na naweza nikasema niliamini kiajabu, kwa sababu mimi nilishuhudiwa siku moja na siku ya pili nikawa nimeamini na nikaenda kubatizwa. Nilishuhudiwa Mwanza na nikabatizwa Ukerewe. Hiyo ilikuwa ni 1994 ndipo nilipoamini ujumbe, na nikulia tu kwenye neno. Nashukuru Mungu kwa waliokuwa wamenitangulia mbele, waliniongoza vizuri kwa njia ya neno. Na mwaka 2000 ndipo nilipoanza kuhubiri. Na nakumbuka vizuri mtu aliyeniweka madhabahuni kwa mara ya kwanza alikuwa ni mchungaji Jacobo Kirungumika, ndiye aliniamini na akaniambia nianze kuhubiri kwenye madhabahu yake. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000. Na mwaka 2003 wakanifanya kuwa shemasi pale kwenye hilo kanisa la Kaweka Mobi jijini Mwanza. Na 2006 nikawa nimetoka kwa hapo Kaweka Mobi, tukaenda kuwa na maskani Kirumba, maskani ya Kirumba ambayo sasa hivi inaitwa maskani ya Jiwe Kuu. 2013 ndipo tulipoanza kuhubiri redioni, na nakumbuka ilikuwa ni Passion FM ndipo tulikuwa tunarushia vipindi vyetu, na nilikuwa na ndugu mmoja ambaye sasa hivi yuko Dar es Salaam kwenye kanisa la Kipawa, anaitwa Donald Mfundo, ndio tulikuwa tunahubiri pamoja kama tu ambavyo nahubiri sasa hivi na ndugu Demetris. Kipindi kile nilikuwa nahubiri na ndugu Donald Mfundo. Kwa hiyo tulihubiri vipindi kama 8, na baadaye tukawa tumesitisha, kuna changamoto zilijitokeza tukaahirisha. Na rasmi nikaanza tena 2019 ndipo nilipoanza kuhubiri Injili kwa njia ya redio. Na ilikuwa ni safari ndefu na ina changamoto nyingi, kwa sababu ujumbe wetu ni ujumbe hatarishi kwa madhehebu, kwa dini za kimadhehebu. Kwa hiyo tulipo kwa tukihubiri watu wa madhehebu haikuwafurahisha, na waliona inatarisha maslahi yao, na hivyo basi wakawa wanatushambulia. Na tulikuwa Passion FM, vikatokea vizingiti. Lakini Passion FM havikuwa vizingiti vya dini za kimadhehebu, ilikuwa ni walikuwa na mgogoro na TCRA. Kwa hiyo TCRA wakaifunga ile redio, tukahamia redio moja inaitwa Lake FM, na kwenyewe nayo TCRA wakaifunga, ndipo tukahamia redio moja inaitwa Afya Radio. Hapo ndipo tukaanza mgogoro na watu wa madhehebu. Kwa hiyo watu wa madhehebu walienda pale wakanunua airtime, wakawaambia tusipewe nafasi ya kuhubiri, wakawa wametuondoa pale hapo Afya Radio. Tulipotoka Afya Radio, tulipozuiliwa na Afya Radio, tukahamia Dira FM. Na tunashukuru Mungu katika redio ambayo ilileta matokeo makubwa sana kwetu sisi kwenye kuhubiri na kuvuna nafsi nyingi, ilikuwa ni Dira FM. Nadhani rekodi ya Dira FM imevunjwa na Kiss FM. Na Kiss FM imevunja rekodi hiyo, kwa sababu nadhani kwa sababu ya upande wa coverage yake. Kwa hiyo Dira FM tulihubiri pale miezi 4, tukapata nafsi 52. Ingawa wengi hawakuendelea, na sasa waliozaliwa kutokea redio ya Dira FM nadhani sasa hivi wamebaki kama 16 ambao bado tuko nao na ambao tuna taarifa zao. Wengine walienda maeneo mengine, na wengine hatujui taarifa, hatuna taarifa zao. Wende wengine walishaacha safari, lakini ambao tunao nadhani ni 14 ambao tutoka nao Dira FM. Kwa hiyo tukiwa Dira FM, moto tena ukawaka madhehebuni, wakatumia staili ile ile, wakaenda kwa wakuu wa redio ya Dira FM, wakawa wametuzuia tusiendelee kuhubiri pale. Tukahama tukaenda Metro FM tukahubiri pale, lakini pia wakarudi tena kuna nako wakatufuata, wakatufanyia fujo na wakatubadilishia wakati, wakakaa ni vurugu. Basi tukastisha tena kuhubiri Metro FM, ndio tukaenda Kiss FM. Jina walipe sifa. Kwa tukiwa Kiss FM ndio tuliweza kusikika sehemu kubwa ya Tanzania, na hata watu wengi wakatufahamu. Lakini pia kutokea Kiss FM ndio tumepata mavuno makubwa. Na uliuliza kwamba tumefanikiwa kwa kiwango gani. Nasema tumefanikiwa kwa kiwango kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kutokea Kiss FM tuna makanisa 13. Yaani kwa njia ya redio tuna makanisa 14, lakini kanisa moja lilizaliwa nadhani na
kama sio Dila FM basi itakuwa ni Metro FM, hiyo ni kanisa la Misungwi. Kwa hiyo haya 13 yalikuja yakalikuta hilo kanisa la Misungwi, tulivyoanza Kiss FM. Na kanisa la kwanza kuzaliwa Kiss FM lilikuwa ni kanisa la Kambi Katoto kwa mchungaji Gilbert, hilo ndio kanisa la kwanza kuzaliwa na Kiss FM. Kanisa la pili lilozaliwa na Kiss FM ni la huko huko Mbeya tena. So hiyo ni Songwe, ndio. Songwe kwa mchunga, kwa mzee Shupa. Hiyo ilikuwa ni kanisa la pili. Kanisa la tatu lilikuwa ni kanisa la ile. Kanisa la tatu lilikuwa ni kanisa la Buzuruga hapa Mwanza, ndio lilizaliwa. Na kanisa la nne lilikuwa na la Ileje. Kanisa la tano likawa ni la Kadoto. Lakini Kadoto ni mchanganyiko. Ni mchanganyiko kwa sababu Kadoto lilizaliwa na ndugu mmoja, lilisababishwa kanisa kuwepo na ndugu mmoja anaitwa ndugu Jafet. Ni alikuwa ni kijana mwanafunzi. Yeye alianza kutusikiliza tukiwa Dira FM. Kwa hiyo akitusikiliza Dira FM akawa anarekodi. Yale mahubiri yetu anayarekodi kwa simu, alafu anawasikilizisha watu. Kwa hiyo tulipoenda Kiss FM akawa anawahamasisha watu kusikiliza wale ambao alikuwa ameshawasikilizisha huko nyuma. Lakini yeye tayari alishabatizwa kwa sababu alivyo tufuatilia kwa muda mrefu, alitupigia simu akatuoji, tukamuelekeza maswa kwa mzee Kaviche. Kwa hiyo kule maswa akawa amembatiza na akarudi pale Kadoto. Kadoto ni na maswa ni maeneo jirani, ni kama kilomita 30 hivi kutoka Kadoto kwenda maswa. Kwa hiyo akiwa hapo akawashuhudia watu na akawasikilizisha redio, ndio wakaamini. Na walikuwa ni kanisa lile, kanisa lilianza ni kanisa la wanafunzi, kwa sababu yule kijana aliyewashuhudia walikuwa ni wanafunzi wenzie. Kwa hiyo alipata wanafunzi nadhani 16 waliamini. Baadaye tena ujana ukaingia, wakawa baadhi yao wameondoka na wakabaki kama wanne. Lakini kutokea kwa hao wanne, wazazi wao nao wakaamini. Lakini baadaye tena kuna binti mmoja alikuwa ni kiziwi, alikuja kwenye hilo kanisa. Nakumbuka alikuwa ni ndugu Enos ambaye ni shemasi wetu, alikuwa ameenda kule kuwahudumia na Demetris. Kwa hiyo wakawa wamemwombea yule binti kiziwi. Walivyomwombea na yeye mwenyewe binti kwa ishara akaomba kubatizwa. Kwa hiyo alivyobatizwa kutoka majini akasikia. Kwa hiyo alivyosikia, hiyo ikaamsha moto kwenye ile eneo. Wazazi wa ile binti, mama, wajomba, dada wakaamini. Na baadhi ya watu wengine majirani na nyoo wakaamini. Kwa hiyo hivyo ndivyo kanisa la Kadoto lilivyoanza. Baada ya hapo kuna kanisa jingine tena likawa limezaliwa. Okay. Kanisa jingine likawa limezaliwa Ileje. Huko tulienda na ndugu Kambarage, na nilikuwa nashirikiana na ndugu Kambarage kwa mpaka sasa tunashirikiana. Yaani nikipata watu hasa kwa maeneo ya Mbeya, kwa sababu Kambarage ni mtu wa Mbeya na nafahamu sana watu wa Mbeya, kwa sababu hata watu wa kwa Shupa waliwasiliana kwanza na Kambarage, na Kambarage ndiye aliyetuma mtu wa kwenda kuwabatiza. Kwa hiyo kuna watu wa Ileje walipiga simu na wakataka tuwapelekee Injili Ileje. Kambarage akawasiliana na mimi, tukaenda Ileje na wakao wameamini watu wawili. Mtu mmoja alikuwa ni mzamini wa kanisa la Moravian na mwingine tu alikuwa ni mshirika kwenye ile kanisa la Moravian. Kwa hiyo hao wawili wakao wameamini. Kwa hiyo kuna Ileje. Alafu baada ya hapo kuna kanisa jingine lilizaliwa Sengerema maeneo ya Kasisa. Na kisha likazaliwa kanisa jingine kwa njia ya redio huko Shinyanga maeneo ya Isera nadhani, kitu kama hicho. Baada ya hapo tena Shinyanga, kabla ya Shinyanga lilizaliwa kwanza kanisa la Dodoma Mzuguni. Mzuguni na wao walikuwa na kanisa jingine kijiji fulani wanapaita, nimepasahau jina. Kwa hiyo na wao wakaenda kule wakachukulia huu ujumbe, wakaenda wakawahubiria, alafu wakawasikilizisha redio. Yaani yule mchungaji wa pale Dodoma Nzuguni alikuwa na kanisa jingine liko vijijini, na akawashuhudia wale washirika wake, watu 9 wakaamini. Kwa hiyo likawepo huko kanisa. Lakini pia alikuwepo ndugu mwingine alikuwa maeneo ya Mnase Dodoma pia. Mungu abariki. Na yeye alikuwa ameamini muda mrefu, lakini na yeye akaanzisha utaratibu wa kuwasikilizisha watu, na baadaye akatuita, tukaenda kule tukao tumebatiza watu 4. Kwa hiyo kule Mnase na kwenye kanisa likawa limeanza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumesafiri. Kwa hiyo Mwanza pia kulikuwa kanisa limezaliwa, kanisa la Buzuruga
lakini pia kuna kanisa jingine liko maeneo ya Palimbe, sehemu moja napaita Yumiro, Lucherere. Wanapaita Yumiro, na kwenyewe pia kuna kanisa. Lakini pia kanisa la Misungwi nalo likazaa kanisa jingine maeneo ya Ngudu, mahali ya huko. Bwana abariki. Na yenyewe ilikuwaje? Mchungaji alikuwa mchungaji wa kanisa la Misungwi, ambaye naye pia aliamini kwa njia ya redio, alikuwa anachukua audio za mahubiri yetu, anawasikilizisha watu wa huko maeneo ya huko. Kwa hiyo na wao sasa wakashawishika. Kwa hiyo na kule pia kuna kanisa jingine na kwenyewe limezaliwa. Kwa hiyo hayo ndio makanisa ambayo yamezaliwa kwa njia ya redio. Lakini pia kuna waamini wengi ambao wamebatizwa kwenye makanisa tofauti tofauti kama Kipawa, Dar es Salaam, nadhani hiyo Mungola Ndege kwa ndugu Kambarage pia, kadhalika Ukelewe huko wako wengi wa kutosha, na maeneo mengi tofauti tofauti. Na majuzi tu hapa nilipata taarifa kwamba Tanga kuna mtu mmoja alikuwa Kiteto, walimbatiza na yeye aliamini kwa njia ya redio. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sasa, hizo shuhuda zingiza watu waliobatizwa kwa njia ya redio, nadhani zinaweza zikabaki mikononi mwa wachungaji wa makanisa usiku. Wao ndio wanaweza kusema sisi tuwahi kuvuna kwa njia ya redio, sisi tuwahi kuvuna kwa njia ya redio. Lakini ninachoamini waliobatizwa kwa njia ya redio ni wengi sana. Kwanza hapa hapa Mwanza, kama wote wangekuwa nakuja makanisani, tungekuwa tuna watu zaidi ya 300 ambao wameamini kwa njia ya redio. Lakini sasa hivi ambao wanakuja na ambao tuna taarifa nao wako kama 112 ambao tuna taarifa na wao, ambao wamezaliwa na redio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.